Alafu moja kwa moja tuweze kuangusha kibuyu cha kwanza. Bila shaka ndani ya studio tuko na Rose Charo, huyu ambaye ni field officer kutoka lile shirika la Collaboration of Women in Development, na pia vile vile yuko mwenzake anaitwa Shali Juma, huyu ambaye ni project officer, pia vile vile anatokea katika shirika hilo la Collaboration of Women in Development. Na hapa leo tutakuwa tunazungumzia kuhusiana ya jinsi namna gani vipi mabadiliko ya tabia nchi ambavyo wanawake wanaweza kupambana nao, na pia vile vile kupata nafasi ya hapo kuweza kujipatia shilingi 2 kuendelea katika kuweza kupambana na uchumi wa Kenya. Bila shaka basi moja kwa moja msikilizaji, pasi na simile wala pasi na mswali mtume, ni kwamba tunakwenda kwa wageni wetu, ni kwamba climate change imekuwa ni real, na ni kwamba sasa mabadiliko tabia nchi tumeona jinsi vile ambavyo hata kilimo chenyewe kimebadilika. Watu zamani walikuwa kwamba mwezi wa 8 ni wakati wa mvua za vuli, mwezi wa 12 ndio mwanzo mwaka waanza, mvua fupi na mvua ndefu. Climate change imeweza kuathiri vipi maisha ya kawaida pale mnapokaa na pale mnapotazama? Nikianza na dada yetu Sharon, bila shaka katika nadhari kama ile, naona sasa nashindwa kuwatenganisha sababu ni kwamba wamefanana kidogo, lakini hata hivyo ni kwamba tutaweza katika study yenu pale mlipokaa, climate change imeweza kuathiri vipi maisha ya kawaida? Katika mali ambapo tunaishi, climate change imeleta madhara mengi. Moja katikati yao, tukirudi kwa mambo ya drought. Ile drought ilileta a lot of displacement. And then another thing, kuna global warming. Joto ni mingi sana. Kama sasa mnavyoona, wale ambao wakaaji wa Mombasa, mnaweza pitia hali ya joto. Naam. Yes. Kwa hivyo nasema kwamba katika mazingira kama yale watu wengi wameweza kubidi wahame maeneo ya kwao, wakulima, wafugaji katika mazingira kama yale. Tukija pengine dadangu, pengine katika mtazamo wako unaona kwamba imeathiri vipi familia? Unajua kwamba pia watu wanasema kwa climate change imeathiri wakulima wale wanaitwa nomadic wale ambao wanahama wale. Lakini maisha kawaida, baba na mama na watoto wanaathirika vipi katika mfumo mzima wa climate change? Katika masuala ya climate change, tukirudi kwa family, kuna masuala ya juu ya hiyo displacement. Unapata kwamba tukirudi kwa ile issue ya flooding yenye ilifanyika last year but one, unapata lot of families zilikuwa displaced. Na hapa mahali wanaenda kuwa displaced, hatujua anaishi katika mazingira gani. Kweli kuna food insecurity. Hapo mahali wanaishi hamna chakula. Na pale mahali penye wameenda kutafuta seek refuge, kuna masuala ya GBV wanapitia. Unapata mama na watoto ndio wapate kujikimu pale, wapate kuishi pale, upate usingizi kama binadamu wa kawaida. Unapata mtu mwenye ako in charge of that particular area mahali penye wamekaa, unapata anaitisha sexual advances. That is one of the effects zenye mambo na masuala ya climate change imeleta sana kwa family. Bila shaka. Swali langu la mwisho kwake Bi Rose Charo, yeye akiwa ni field officer, ni mtu wa nyanjani, anajua kabisa shughuli zinavyokwenda pale Bengo. Pengine kama utaweza kutoa msaada wako wa kihuduma za Msalaba Mwekundu, itakuwa bora zaidi tuweze kuona kwamba ni kwa jinsi gani vipi. Haya, ni kwamba Rose, pengine utujuze tu kwamba mmeweza kuangalia na mnasema kwamba mnadini na kina mama, ni kama kwamba wakina mama wameathirika zaidi na climate change kuliko binadamu wengine wote, viumbe hayawani kule nani ambao ni wanyama kwa mahama. Hebu tuje katika nyumba sasa, mama akiwa ni kama deputy wa kiongozi wa familia pale kwa ile nyumba, mama anaathirika vipi na climate change? Asante sana. Mwanzo ningependa kusema kuwa hatusemi kuwa wanawake ndio wanaathirika zaidi. Lakini sisi kama shirika, kama vile tumesema, tunaangazia sana masuala ya wanawake. Na ndio maana sisi kama shirika tuko na mradi ambao tunaangazia sana masuala ya wanawake. Kumbuka mwenzangu amesema masuala ya chakula, sahi hakuna mvua. Lakini ukiangalia tukielimisha wanajamii ama kina mama kuhusu masuala ya smart agriculture, hata kama pale nyumbani saizi kuna weather patterns, mvua ndio hiyo haijulikani ni vipi, lakini tukiweza kuwaelimisha kuhusiana na masuala ya smart agriculture, wataweza kujikimu wao wenyewe. Wahakikishe kuwa wamepanda small kitchen garden yao pale ambayo haitahitaji mambo mengi, ili waweze kujikimu si kifamilia peke yake, bali pia hata wao wenyewe waweze kupata
mapato ya kujiendeleza kimaisha. Bila shaka mambo kumtu kabisa. Ni Birozi Charo huyo, sauti yake akiwa ni field officer ambaye anadili na masuala ya nyanjani katika shirika hili. Tuone kwamba inakwenda namna gani, vipi katika nadhari ile. Na kutokamana nao mazungumzo ambayo mmeweza kuyaweka hapa wazi kuhusiana na mabadiliko ya tabia nchi na changamoto ambazo zinaweza kupitiwa kutokamana, kwa nini basi mkaamua kuanzisha mpango wa kuweza kuhusisha basi wanawake zaidi katika kuweza kukabiliana na hizi athari za mabadiliko? Kama vile nimesema, sisi shirika letu linaangazia masuala ya wanawake